Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Warburra agal shunda agya. Agya. Warburra amair gesin. Aye. Aye kapte ni. Aye kapte. Alhamdulillah wa kutiyo shukrani gal chinasi. Kainu wezo isati safu arra kambarika. Allah. Saad wal mutashas. Safi kabisa. Shukrani taondo. Safu agatilu. Alhamdulillah ira. Salam besi. Orang orang saya syukurai, kain ini cuma isatin, orang jahat ke anda, zekori, kami tu kari bisa, eh? Kamu jangan kena isak langgo, kamu jangan mahu esok bawa wetu maka, masa ceni sana. Okey, jom ke? Ya le mengine, diungguzi tiari wa mengine asini kweli. Mimi leo nilipofika bura, nimekumbuka 2022. Kwa sababu ile barabara nimepita leo kama spika, tulipita nikiwa hasla wa kawaida. Kutoka kwa ile lami kwanza mpaka hii town, mpaka ile kona, hii street yote tulipita tukitafutia kiongozi wetu, baba yetu mzee Usendado na viongozi wengine kiti. Mwenyezi Mungu ndo anaandika nini? Nani anapeana riziki? Siku ile tulikuwa tunatafuta ile kubwa, Mwenyezi Mungu hakutupea. Mungu hako na sababu ya? Yake. Mwenyezi Mungu anasema uenda ikawa unapenda kitu zaidi, lakini iko na sheri kwako. Unaweza kuwa unachukia kitu zaidi, maybe iko na kheri ndani yake. Maybe wakati hiyo hiyo kitu ilikuwa na sheri kwetu. Nani uamuzi ya Mwenyezi Mungu? Lakini hapo hapo Mwenyezi Mungu ametupatia nini? Alitupatia kiti ya spika ambaye ni third in command katika county. Na ile kupata spika ilipatikana kwa sababu ya watu kushikana. Haijakuja hivi hivi. Wordei walishikana na Waorma. Kuna Msomali pale ndani, kuna Mpokomo pale ndani, kuna Afano pale ndani. Ndio munaona kiti ya spika ilipatikana. Kiti ya spika ikuja hivi hivi. Wakati hiyo wale wenye walikuwa wanapiga kelele hapa last week walikuwa na candidate yao. Candidate yao hakuwa wa Mzinda Baresumo wakati hiyo. Walikuwa na candidate yao. Hiyo candidate yao hakufaulu, akakosa. Yule ambaye Mzinda Baresumo ile ya Rosasi ile ambao ilikuwa na kina mheshimiwa Abalo, kina mheshimiwa wetu wote wa Orma, kina mheshimiwa hapa Kodobo ikiongozwa upande ile na mheshimiwa Gabo ambaye wameshikanishwa na kijana wetu Abdullahi. Wakati Abdullahi Dai alikuwa anagangana kushikanisha hawa MCS, sema ulikuwa wapi wewe? Si wawa ulikuwa unasema wordei ni wabaya? Tafadhali sana, mimi si mtu wa kuongea sana. Nimefukuza mtu huko amekuja kunielia hapa tafadhali. Nimefukuza mtu wapi? Nimefukuza mtu huko tafadhali. Anakuja kunyumba yumba hapa. Almiti mefaso nebura tani katasuhana irani. Kama wewe Abdullahi Daib ni jini kwako, sisi ile nyumba ya assembly Abdullahi Daib ni malaika kwetu. Ile mafuti utarusha kwa Abdullahi Daib, kwanza itapata Usmangalole ndio yende kwa Abdullahi Daib. Hatuko tiyari bijana kuguswa hapo ndani. Kila mtu hako na ofisi yake. Sile kweli? Kila mtu? Wewe unakaa kwa nyumba ya glass imejaa vio kila mahali, alafu unarusha mawe kwa nyumba ya wengine? Hiyo haitawezekana. Safisha kwako kwanza. 72 milioni ya basari utuambie inaenda wapi. Hii barabara ya Kera ya Ukateni ni 80 milioni, utuonyeshe ile barabara umefanya. Pesa yote ile umepora unasema oh Abdullahi yako na hii, sijui yako na hii, mimi sina chochote. Mawatu hata
tunataka Lakini narudia tena. Ah, mbali na mtu anaitwa Buzeki. Fikiria hana ndugu. Tulikuwa tunahangaika hapo tukitafuta. Leo hii hatuwezi kubali mtu akuje aguseguse assembly. Kila mtu wako na kwake. Kila mtu achunde wapi? Wako wangane na Nairobi huko. Zile nyewe imeonyesha kuwa hawa iko na nani? Hawa iko na nani? Hawa iko na wananchi. Vijana wa Kenya hiyo imeonyesha. Hawa iko na nani? Ukaunti tama tu. Sasa yes atika kumbori ya tabiri. Thank you.